Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa habari mbalimbali kutoka Mzawa TV. Sasa leo tunakwenda kuangalia nini maana ya mapenzi. Mapenzi ni nini? Kwanza kabisa, mapenzi ni hali ya kuishi kwa kuvumiliana au ni hali ya mavumiliano baina ya watu wawili ambao waliopo kwenye mahusiano. Mavumiliano hayo yanatokana na zile dosari ndogondogo zinapojitokeza za hapa na pale. Kama kweli unampenda mtu kwa dhati, utamvumilia kwa sababu hutataka aende. Lakini panapotokea hakuna uvumilivu wa kitu chochote kile kidogo au kitu chochote kinachotokea katika mahusiano, then hapo hakuna mapenzi. Unakuta ni basi tu umekuwa katika mahusiano kwa sababu nyingine kadha wa kadha, lakini sio mapenzi. Bali kama unampenda, utamvumilia na utamrekebisha.